Neema iliyotabiriwa na Torati ya Musa na manabii imedhihirishwa sasa kwa hao waliokuwa mbali na waliokuwa karibu. Amani ya Mungu kwa Wayahudi ni kikwazo kwao na kwa Yunani ni ukuzi kwao. Hii ni habari njema ya neema iliyodhihirishwa kwetu. Sasa ungana na Apostle Kiarie Freeman anapokuletea habari ya injili ya neema ya ufunuo wa Kristo kwa mtandao wa Telegram, Facebook na YouTube. Neema hii imedhihirika kwa wote. Tumekuwa tukijifundisha hapa kuhusu injili ni nini na unaenda kuhubiria watu vijili vipi. Na ningependa huo muziki tu ulegeshe nyuma, huo muziki ulegeshe nyuma. Sasa fungua mahali pako pa kuandika. Leo kama mwezi huu tunaangalia gospel and prayer. Jinsi ya kuhubiri injili na kuombea wale wanaohubiri injili. Hallelujah. Kwa tumekuwa tukiangalia what is the gospel? Tumekuwa tukiangalia injili ni nini na ilihubiriwa na nani mwanzo. Tukaona injili ilihubiriwa mwanzo na Mungu. Kristo alikuja akajihubiri kwenye maandiko. Mitume Paulo, Petero, Filipo wamemhubiri Kristo kwenye maandiko. Hallelujah. Maandiko ikasema kitabu cha Marko ambao tulianza nacho kinasema ya kwamba 16 mstari wa 16 ya kwamba enendeni mkaihubiri injili. Enendeni mkaihubiri injili. Aminie na abatizo. So the gospel require to be preached. Injili inadai kuhubiriwa. Injili haidai kuombewa tu bali inadai kuhubiriwa. Hallelujah. Hawezi kusema ya kwamba wewe ni mhubiri wa injili bila kwenda kuihubiri. All of us tukasema we are enjoined in preaching the gospel. Sisi tumeungamanishwa katika kufanyika wafanyakazi pamoja na Kristo kwa ajili ya kuihubiri injili. Na injili hii tukasema ni kuhusu Kristo aliyekufa, aliyezikwa na aliyefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi kutoka pale tukawa tunaangalia, je, injili hii tunayoizungumzia ni injili nini? Na ndipo tukakuja tukaona ya kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume na 8 mstari wa 5. Tunaona ya kwamba pale kukawa na mhubiri wa injili aliyekuwa anaitwa Filipo. Maandiko inasema naye Filipo akateremka Samaria akamhubiri Kristo katika Samaria. So he preached Christ. So tunapozungumza kuhusu kuhubiri injili ni kuhubiria watu kuhusu Kristo. Sio kuhubiria watu kuhusu pesa, sio kuhubiria watu kuhusu vitu, sio kuhubiria watu kuhusu doa, sio kuhubiria watu kuhusu ibada tofauti tofauti ambazo niliwaeleza hapa ambazo watu wamejitungia wenyewe. Aliteremka na kumhubiri Kristo pale Samaria. Na maandiko yanasema ya kwamba alipomhubiri Kristo pale Samaria, maandiko yanasema ya kwamba na miujiza ikafanyika. Hallelujah. So what follows preaching Christ is miracles. Kile kinachofuata kuhubiri injili ni nini? Ni miujiza. So miujiza ya kweli uzaliwa na injili. Miujiza isiyo ya kweli uzaliwa na mambo mengine tofauti. Hata wachawi wanahubiri injili yao. Hallelujah. Hata wachawi wanahubiri nini? Injili yao. Sababu pia na wao wana injili yao. Hallelujah. Sasa nataka tusome aya iliyo hapa ambayo itakayotusaidia kuelewa mambo fulani ambayo ni muhimu. Nipatie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa kwanza.
tupatie hicho kitabu mwanzo alafu tutaweza kukuja kuona vile ambavyo Paulo anaji introduce kwa hawa watu. Maandiko inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15. Basi ndugu zangu, nataka niwakumbushe. Kwa nini anawakumbusha? Sababu wanaweza kusahau. Hallelujah. So Paulo anaandikia kanisa la Wakorintho, anawaambia nataka niwakumbushe kuhusu injili. So he is reminding them about the gospel. Ina maana ni kana kwamba walikuwa wanasahau. Hallelujah. Anasema nataka niwakumbushe kuhusu injili niliyowahubiria mkaipokea. Niliyowahubiria ina maana injili ambayo Paulo aliyoihubiri hapo mwanzo ndio anarudi kuwakumbusha hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio nyingine, ni ile ile, lakini anawakumbusha. So tukasema injili ni nini? Injili imewekwa pale katika kitabu hiki cha Wakorintho. Imewekwa vizuri pale, kama wewe ni msomaji wa Biblia. Inasema nawakumbusha kuhusu injili niliyowahubiria mkaipokea, na ambayo katika hiyo mmesimama. Kwa injili hii mnaokolewa. Kwa injili hii mnasimama. Hii injili nao wakumbusha ndio ina uwezo wa kusimamisha. Jambo la pili la injili tukasema, jambo injili hii ndio ina uwezo wa kuokoa mtu. Ina maana unapomhubiria mtu injili nyingine na sio Kristo, haina uwezo wa kumuokoa. So kwa sababu tunatoka nje kuhubiria watu, tukasema lazima tuwaelekeze kwa msalaba wa Kristo, kwa sababu Kristo ndio anayeokoa. Miujiza haiokoi. Kristo ndiye anayeokoa. Unaweza kumfanyia mtu muujiza lakini akose kuokoka. Hallelujah. Lakini unapohubiri injili ya Kristo ina uwezo wa kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakubusha tu kwa sababu ya mtu ambaye aliyekuwa hayuko darasani. Maandiko yanasema ya kwamba injili hii ina uwezo. Tukasema there is two pillars of the gospel. There is what gospel does. Two things that gospel does when you hear it. Number one, ina uwezo wa kukusimamisha. Number two, ina uwezo wa kukuokoa. So katika hii injili mnasimama. Katika hii injili mnaokolewa. So unapopokea injili ya kweli, hauna haja ya kutafuta mganga akusimamishe. Hauna haja ya kutafuta muombezi akusimamishe. Hauna haja wa kutafuta mtu akuombee, kwa sababu injili tayari ina msingi ya kukusimamisha. Amen. Hallelujah. Because unapoenda kuombewa, ina maana injili uliyoipokea haina uwezo. Sijui kama unanielewa. Kama unatafuta kuombewa, unatafuta muujiza, ina maana ile injili uliyoipokea iko na dosari. Maandiko yanasema injili ina uwezo wa kukusimamisha. Niipinde tu kidogo kulingana na kitabu cha Warumi 1:16. Inasema injili ndio uwezo. Hallelujah. So injili haina uwezo tu, bali ndio uwezo. So kama unaona ya kwamba haujasimama vizuri katika mambo yako, unayumbayumba ukitabu, ukienda ukisikia ni ibada imekuja ya chumvi, umekimbia ili ukasaidiwe kuwa chumvi. Umesikia ibada ya mchanga, umekimbia ndio uende ukanunue shamba. Ukisikia ibada ya nyota, umeenda ndio nyota zako zingae. So wewe hauna imani na injili uliyoisikia ya Kristo. Hello. So injili hii ina uwezo wa kukusimamisha, hii ina uwezo wa kukuokoa. Ni nini? Tukasema ya kwamba kwa injili hii mnaokolewa mkishikilia na udhabiti wa neno mliowahubiriwa ninyi, la sivyo mumeamini katika ubatili. Kama hamwezi kusimamishwa na hii injili, haiwezi kuwaokoa. Ina maana ni ubatili kwenu hii injili. Hallelujah. Yaani ina maana ni bure. Hallelujah. Injili hii ni nini? Kabla sijafika ni nini, twende katika kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 6. Kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 6. Wakolosai 2 mstari wa 6. Nasema hivi. Angalieni mtu yeyote, wacha nianze 6. Hivyo basi kama vile mlivyopokea Kristo.
Tumesema injili ni Kristo. So maandiko yanasema hivyo basi kama vile mulivyo. Ina maana vile walivyompokea, ina maana ni kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Vile mlivyompokea Kristo Yesu kuwa Bwana, endeleeni kukaa ndani yake. Haleluya. Tunapokea injili ya Kristo na tunaendelea kukaa ndani ya Kristo. Kwa hivyo hatutahubiri leo Kristo ndio mtu aokoke, alafu kesho tumuhubirie kijiko. Unanielewa? So umempokea Kristo kwa kusikia injili ya Kristo na unaendelea kukaa katika Kristo. Sio leo unampokea njia ya Kristo alafu unaenda kudumishwa katika kujiunganisha na dhabihu. Sio kama unanipata? Ya kwamba Kristo ilikuwa ni yeye uingie, lakini katika kudumu unajidumisha na madhabahu yako, madhabihu yako. Unanielewa? Yaani uliopokea Kristo kwa imani, lakini kudumisha wokovu unadumisha na pesa. Yaani kila wakati unanunua ule wokovu wako ili ukae. Anasema kama mlimpokea Kristo basi endeleeni. So injili ni injili ambayo ina consequence, yani ina muendeleo, ina mfanano. Yani vile ulivyompokea leo ndivyo utakavyokuwa kesho, ndivyo utakavyokuwa siku nyingine, ndivyo utakavyoendelea mpaka siku yako ya unyakuo. Haleluya. Sio leo umempokea Kristo, kesho ni kuuzie chumvi, kesho kutwa ni kuweke kwa mafuta, kesho nyingine ni kuweke kitunguu, siku nyingine ni kuweke mafuta ya nini? Siku nyingine ni kuweke ibada ya moto. Sasa si umeiva? Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata tukuenda vizuri. Haleluya. Amen. Unajua kuna watu wanahubiri injili tofauti tofauti. Unaanza na Kristo unaingia. Ukikaa unadumishwa na chumvi. Alafu ibada ya mafuta. Alafu unawekwa ndani ya sufuria. Kuna ingine ibada ya sufuria. Haleluya. Alafu kuna ibada ya kuni. Haleluya. Alafu kuna ibada ya moto. Sasa ushapika kitu. Haleluya. Sasa itabidi kuwe na ibada ya kupakua. So kama ulianza na Kristo, ni Kristo leo, Kristo kesho, Kristo kesho kutwa, Kristo kwa kila siku. Haleluya. Ndio anasema endeleeni. Ama Biblia yako haina endeleeni? Na anasema endeleeni kukaa. Kwa sababu wakati ambapo ulipomwamini Kristo uliingia ndani yake. So anasema kwa sababu uliingia ndani yake sasa ni uendelee kukaa. So hakuna wakati utatoka. Anasema uendelee kufanyaje? Kukaa ndani yake. Haleluya. Mkiwa na mizizi. Haleluya. Mkiwa na nini? So kuendelea kukaa ndani yake ni kule kupokea ufahamu wa Kristo unawekwa mizizi. Haleluya. Inasema mkiwa na mizizi na mmejengwa ndani yake. So mizizi yako iko ndani ya Yesu na mmejengwa ndani yake. Mkiimarishwa katika imani kama mulivyofundishwa. Amen. Munafundishwa Kristo, munadumishwa na Kristo. Hapo ndipo unapata mizizi ndani yake. Ukipata mtu ambaye anayumba yumba, muulize anaamini nini. Utasikia vitu vya ajabu. Akiona mtu ameweka vyombo, ameangusha pale vyombo na roli mzima, anajua Yesu ameshuka. Haleluya. Sasa hapa crusade iko kubwa. Na mwezi uliopita kuna mwingine aliangusha akaokoka. So kila crusade ikija akiona ni kubwa, anaona hey, na yule wa kwanza hakuniokoa. Hey, huyu ndiye ataniokoa, anamuombea tena anaokoka. So unapata mtu ameokoka mara zaidi ya 20 before mwaka uishe. So yani hajui kuokoka ni nini. Haleluya. So kuokoka ni kuamini yule Kristo ambaye ndiye anayekudumisha, ambaye ndiye anayekusimamisha, na yeye ndiye mizizi yako. Amen. Niwape mfano.
Unapo juzi nilikuwa najiuliza kuhusu siri ya mahindi. Unajua mimi ni siku hizi nikienda na maufunuo zingine zinanipata kwa kusoma. Sijui kama ni kwa kusoma Biblia sana masielewi. Siku nyingine nikajiuliza, juzi nilikuwa nimebebwa na pikipiki jana. Nikafika kule Chonyi. Tulipitia katikati ya mahindi iliyo mahindi iliyo kauka kama vile imekauka. Matawi imekauka. So na hapo hapo kuna siku nyingine nilipitishwa mahindi ikiwa iko sawa, imeko green. Hallelujah. So na vitu vingine hapo vyote viko green lakini mahindi imekauka. Sasa nikawa najiuliza, ni ufunuo tu, najaribu kufikiria siri ya Mungu. Imekuwaje mahindi imekauka na vitu vingine viko green? Ina maana shida sio maji. Sio, unakiangalia pale unaona kuna mahindi zimekauka. Na si kuna vitu vingine ziko green hapo. Shida ni nini? Wakati wako kwa ufanye nini? Kukauka. Wakati wako wa kukufa umefika. Haleluya. Wakati wako wa kukufa umefanya nini? Umefika. Iwe kuna maji, hata ukiweka maji ile haiwezi kufuka. Hata ukijaribu kuweka, uweke supu ama nini? Sumu. Nini? Manyua. Bolea. Itakufa. Hata ukijaribu kuivuvuaje? Kwa sababu majira yake imefanyaje? Majira yake iko mizizini. Ni siri hiyo nilijaribu kufikiria jana. Majira ya hiyo mahindi iko wapi? Kwenye mizizi. Haleluya. So mizizi imefanyaje? Imeisha. Mizizi yake haiwezi kutoa uhai tena. Haleluya. Mizizi yake haiwezi toa nini? Uhai tena. Hata kama tutajaribu kufanyaje, lakini mizizi imeisha. So anasema tunapojengwa katika Kristo, mizizi yetu inazidi kukomaa. Yes. Hallelujah. Amen. Mti huu unaoitwa mwarubaini ndio huu, sio? Huu mti uko green kila wakati. Uko green kila wakati. Ushawahi jiuliza ni kwa nini? Hata hapa kote kukikauka huu mti hujawahi kauka. Mizizi yake iko na afya. Bwana Yesu asifiwe. Mizizi yake ina nini? Sasa wakati huu mti ulikuwa mdogo ndio unamea, mizizi yake ilikuwa haina nguvu. Mizizi yake ulikuwa hata mtoto mdogo akikuja anaweza kuishika akangoa na akaenda naye. Si ndio? Katika hiyo wakati, katika hiyo kipindi ilichokuwa inamea ule mti, ulifika mahali ukawa mtoto mdogo hawezi kuvuruta. Lakini wewe unaweza kuenda na ukaungoa. Lakini ikaendelea ikafika mahali hata wewe hawezi kuungoa. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika mahali ukitaka kuungoa lazima muite watu kama watano hivi mvurute. Lakini sasa umefika ile hii hauhitaji watu. Haleluya. Hii hauhitaji nini? Unahitaji nini? Kukatwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata tukijaribu watu 100 hatuwezi kungoa ule mti. Kwa nini? Kwa sababu mizizi yake ilikuwa midogo, ilikuwa mdogo, lakini ilipozidi kukaa. Kufanya nini? Kukaa pale. Ilizidi kuenda chini na kujitafutia mahali pa kukaa. Haleluya. Ilipozidi kukaa pale, manyua inawekwa, kila kitu, maji inakuja, inaendelea kumea, na mizizi ilizidi kushika chini. Hivyo ndivyo ambapo unapookoka, wakati unapojengwa katika Kristo, unapokuwa katika Kristo, unapoendelea kusikiliza fundisho la Kristo, mizizi yako inaenda. Hakuna mtu ambaye anaweza kukung'oa akupatie fundisho lingine la uongo, kwa sababu tayari ali ushajengwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo anasema unaendelea kukaa. Mtu ni muendeleo. Ina maana ukikosa kukula hii injili ya Kristo, kuna mahali utafika utaanza kufifia. Amen. Haleluya. Kuna mahali utafika ujisikie kana kwamba, na kile ni pastor alikuwa ananiambia ni kama ni uongo. Kwanza jaribu
utoke hapa uende na ulikuwa mizizi yako haijaingia. Unaona yule mtu, nikupatie mfano. Leo sijaona watu wengi sana leo, lakini ninashukuru kwa sababu nyinyi mpo. Haleluya. Unaona huyu dugu, nitakutoa mfano na wacha nimpatie mfano na huyu mke wangu. Sababu mke wangu nimekaa naye kwa muda kuliko yule dugu. Yule dada saa hizi hata nikiondoka, Bwana Yesu asifiwe. Hata nikifanya nini? Na siondoki, haleluya. Na sijasema ninaondoka naenda wapi, kwa sababu usifikirie nikufa, kwa sababu kufa siwezi kufa. Bwana Yesu asifiwe. So hata nikiondoka niende, ile injili nimekuwa nikimdunga kila wakati ninapozidi, anapozidi kunisikiza. Haleluya. Kukuja kutoa huo msingi hapo sasa ni kazi. Haleluya. Ukiona watu wamekuja kanisani na wengine wamehama na wanasikiza injili, bado hawakungoja mizizi iingie ndani. Haleluya. Ingie ndani. Najua ya kwamba kuna mtu akitoka hapa saa hizi, ukienda ukikaa kwa kanisa ambayo haina injili ya Kristo, utaanza kusikia kama unaumwa na tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile kitu ambacho unapewa pale, unasikia kweli hii si afya ya mizizi yako. Haleluya. Kwa sababu uhai wa mwanadamu uko katika mizizi. Ndio anasema kwa mfano ya kwamba nyinyi ni mzabibu. Nyinyi ni nani mzabibu wa kweli? Mimi ni mzabibu wa kweli. Sawa? Na babangu ni nani? Na kila tawi, afya ya tawi iko kwenye nini? Ngoja. Afya ya tawi iko kwenye nini? Kwenye mzabibu. Haleluya. Afya ya mzabibu iko wapi? Anasema babake ni nini? Haleluya. Hebu tusome, ninaona kama mnakosea hiyo maneno. Kitabu cha Warumi Mathayo 15. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ndio ambao siri inayozungumziwa na Paulo pale. Anasema ya kwamba tunapozidi kukaa ndani yake, tunapozidi kusikiza injili yake, sisi tunamea mizizi. Tunamea mizizi. Hakuna mtu anaweza tumoa pale. Hakuna. So hakuna doctrine na mafundisho ya uongo inaweza kuja ikakufieka. Sababu tayari ushakuwa na ufahamu wa Kristo. Unamjua Kristo sababu uliokolewa na Kristo, na sasa unaendelea katika yeye. Haleluya. Ni hiyo kweli amani. Ukifika hapo nisomee. Ni 15 nini? Ni Yohana ama ni kitabu gani? Nyinyi mnaelewa kuniliko. Haleluya. Sasa hizi mmekuwa wanafunzi kweli kweli. Mnapaswa mwe mmepata hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni 15 lakini sijui ni gani. Nini? Yohana 15:1, si ndio? Soma. Nasemaje? Mimi ndimi mzabibu wa kweli. Na baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Nanyi mmeshakuwa safi kwa sababu ya nini? Ile neno. Kaeni ndani yangu. Nami ndani yenu. Kama vile tawi lisipoweza kuzaa peke yake, msipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ndio mimi. Ndio. Mimi ndio mzabibu. Dio. Na nyinyi ndio matawi. Dio. Kaeni ndani yangu. Ndio kitabu cha Warumi 1:2, kitabu cha Wakolosai 2 nasema tuzidi kukaa, tuendelee kukaa ndani yake. Haleluya. Tulimjua Kristo tuliposikia injili yake, na tunaendelea kukaa ndani yake kwa sababu yeye ndiye mzabibu, sisi ndio matawi. So tuko ndani yake naye yako ndani yetu. Songa pale mbele. Mimi ni mzabibu. Ndio. Ninyi ni matawi. Kae ndani yangu. Nami ndani yake. Huyo mzaa
Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni yakateketea. Saba, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo majibu yako iko katika, majibu ya maombi yako iko katika siri ya kukaa ndani yake. Haleluya. So wewe ukiwa mwana wa Mungu, unapoanza kujielewa possession yako, hakuna mtu anaweza kukutingiza. Hakuna mafundisho ya uongo inaweza kukutingiza. Mstari wa 8 inasema, kwa hiyo Baba yangu hutukuzwa kwa vile mzaavyo matunda mengi, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kama vile Baba alivyowapenda mimi, hivyo ndivyo mimi nilivyowapenda ninyi. Basi kaeni katika pendo langu. Haleluya. Kaeni, kaeni. So maisha ya wokovu ni maisha ya kukaa ndani ya Kristo. Haleluya. So anasema mizizi yetu inapoingia katika injili tunakomaa sana. Hakuna fundisho la uongo linaweza kukuondoa. Ndio maana yake kitabu hicho cha Wakorosai 2 mstari wa 7 inasema, mkiwa na mizizi na mmejengwa ndani yake, mkiimarishwa katika imani kama mlivyofundishwa, na kufurika kwa wingi wa shukrani. Haleluya. Ni nini inakufurika kutoka ndani yako? Shukrani. Si kulalamika. Haleluya. So injili ya kweli haizai kulalamika, inazaa shukrani. Haleluya. So hata maombi yako haina malalamo. Haleluya. Hata unapoomba sasa maombi yako imebadilika. Si kulalamika. Oh Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umenisahau? Mbona usinikumbuke mwaka huu? Ulikuambiwa na nani ya kwamba Mungu anasahau? Nani alikuambia Mungu ana ugonjwa ya sukari? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya kutojengwa ndani ya msingi ya injili, unafikiria maombi ya Daudi ni yako. Maombi ya Daudi si yako. Alipokuwa anasema Mungu amkumbuke, yeye alikuwa anafikiria Mungu wake amekula sukari. Lakini Mungu wetu sali sukari. Yeye ndiye aliyetuzaa sisi na asitusahau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo usijiweke njia moja na Daudi. Daudi alikuwa hajui wokovu. Alikuwa mchunguliaji. Haleluya. Sio mimi nasema hivyo. Petro wa kwanza 1:10 inasema walichungulia. Walikuwa ni wachunguliaji. Haleluya. Walikuwa ni watafutaji. Petro wa kwanza 1:10. So ukipatana na watu ambao wanaokuhubiria Ezekieli, kuhubiri Ezekieli sio injili. Kuhubiri Nuhu sio injili. Kuhubiri Penina, unajua kuna watu wanakuambia Penina wako, hiyo sio injili. Haleluya. Unaambiwa kwamba mwambie Penina wako achane na wewe. Kuhubiri kuhusu Elijah double portion. Haleluya. Sio injili. Elijah yeye anapaswa ingie kwa darasa. Usijui kama umefika pale. Reference unanisomea tu. Kitabu cha Petro wa kwanza 1:10. Nasema. Aha. Katika habari ya wokovu, sijui kwa nini utumii mikrofoni. Haleluya. Aha. Nasema katika habari ya wokovu. Aha. Manabii walifanyaje? Walitafuta kuhusu habari ya wokovu huo. Wokovu huo unaoletwa na injili. Katika injili hii mnasimama. Katika injili hii mnaokolewa. Katika wokovu wa habari ya wokovu huo ulioletwa na injili, manabii walifanyaje? Walitafuta tafuta. Walitafuta tafuta. Na kuchunguza chunguza. Na kuchunguza chunguza. Ambao walitabiri. Waliotabiri. Habari za neema itakayowafikia ni injili ya Kristo. Inaitwa pia injili ya neema ya Kristo. Ndio.
Kama unaandika unaenda unaweza andika. Injili ya Kristo inaitwa injili ya neema ya Kristo kuhusu msalaba wake. Maandiko inasema manabii hawa walikuwa wanachungulia, walikuwa wanatafuta tafuta, walikuwa hawajui namna gani. Ndio maana yake unaandika manabii kwa sababu walikuwa watu wa kutafuta, walikuwa wanaandika Mungu anawasahau. Kwa sababu walikuwa watafutaji, walikuwa wachunguliaji. Hallelujah. Manabii walikuwa hawajui siri ya wokovu ni lini itapatikana. Ndipo wanachungulia chungulia, wanatafuta tafuta, ni wakati upi? Ni wakati upi atakapofunuliwa neema? Ni wakati upi wokovu utawafikia? Walikuwa ni watafutaji. So mtu yeyote anakuambia ya kwamba hii ni wakati wa kupokea double portion, mwambie double portion ilikuwa ya Elijah. Wewe sio wa Elijah, wewe ni wa Kristo. Ndio. Haleluya. Katika Elijah walipokea, alipokea double portion. Elisha alipokea double portion kwa Elijah. Sisi tunampokea full portion kwa Kristo. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe alipokea double, sisi tunapokea fully fully. Everything is fully fully, sio double double sasa. Ndio. Haleluya. Amen. Waimbaji mmesikia? See, everything is double-double. Sio double-double sasa. Sahi ni fuli-fuli. Hallelujah. Katika wakati wa Elijah walichukua double. Sisi tunapokea full. Kitabu cha Wakorosai hiyo mbili, tulikuwa tunasoma. Ndio hapo chini. Unajua wewe ni mwimbaji ndio nakuhubiria. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mbili, kitabu cha Wakorosai mbili hapo. Wacha tusome tisa, tuone mahali fuli inaingilia. Kwa sababu hii tangu siku ile tuliposikia, sio hapo kumi imeruka wapi? Sikiza. Mstari wa 9. Maana ukamilifu wote wa uungu umo ndani ya Kristo, ukamilifu wote wa uungu umo ndani ya Kristo katika uumbile la mwili wa Kristo. Nanyi mliojengwa katika Kristo, mliowekwa mizizi ndani ya Kristo, nanyi mumepewa ukamilifu ndani ya Kristo. Mmepewa ukamilifu ndani ya nani? Ya Kristo, ambaye amebeba uungu wote. Kwa hivyo tumepokea the full portion of the God Christ. Tumepokea uungu wote ndani yetu. Kwa hivyo hatuhitaji double portion. Yes. Tuko na full portion. Yo. Hallelujah. Hapo mwimbaji aliyeiba double double aliiba kulingana na ufunuo wake. Mahali ulifika. Sisi tunaimba kulingana na ufunuo wetu mahali umefika. Tumejua sisi si wa Elijah. Elijah, Musa, na Jeremiah, Zefania, Zakaria, Amosi, hao manabii wote akina Malaki, akina Jona, akina nani? Hao wote katika karne yao walikuwa wakuchungulia na kutafuta tafuta. Hallelujah. Amen. Walikuwa wakutafuta tafuta. Anapaswa Musa akitokelezea. Hallelujah. Umwambie keti chini ni kufundisha ufahamu. Musa. Musa. Umesikia nimesemaje? Musa. Aliyefanya nyoka ikauma zile zingine. Anapaswa waketi chini umwambie keti chini ni kufundisha ufahamu wa nchi. Amen. Sababu alikuwa ni mtu wa kuchungulia. Hallelujah. Amen. Elijah aliyeitisha moto. Hallelujah. Amen. Anapokuja kwa darasa, anapaswa waketi chini saa hii umfundishe Elijah. Hallelujah. Sababu yeye alikuwa ni mchunguliaji, lakini wewe unakaa ndani. Yeye alichungulia, wewe unakaa ndani. So yule aliyekuwa anachungulia sasa amefunuliwa kwetu kama Kristo. Hallelujah. Amen. Hebu sikiliza na unisikilize makini. Tunapozungumza kuhusu injili ya Kristo, tunazungumza kuhusu uhai wa Mungu. Andika hiyo. Tunapozungumza kuhusu injili ya Kristo, tunazungumza kuhusu uhai wa Mungu. So it is God breath. So Yesu Kristo ni uhai wa Mungu ndani mwetu. Uhai. Kwa sababu hapo mwanzo ulikuwa hauna uhai. Hapo mwanzo ulikuwa umekufa. Lakini Kristo amepumua hai, uhai ndani mwetu. Tunapompokea Kristo tunapokea uhai wa Mungu. Ndio maana yake unapoenda kuhubiri usiende kuambia watu sasa toa uhai wako kwa Mungu. Uko na uhai gani? Wewe una uhai gani? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunapohubiri huko nje
Sasa imefika wakati kuna mtu wako hapa anataka kutoa uhai wake kwa Yesu. Sasa ukikuja na mentality ya kwamba kuna kitu unampatia Yesu, tena umekuja ukifikiria unampatia uhai wako, kila wakati utakuwa unafikiria kwamba utakuwa unampatia kitu. Unakuja ukijua kwamba hakuna kitu unaweza kumpatia Yesu. Jambo la kwanza, wewe ni mfu. Hakuna uhai unaweza peana. Kwa sababu hakuna ukifu, hakuna maiti na uhai. Jana nilifurahi vile Henry alikuwa anawaambia. Henry alikuwa anawaambia, mtu ambaye hajapokea Kristo ni maiti inayotembea. Sema amina. Amen. Haleluya. Amen. Ni mfu na anapaswa apokee uhai kutoka kwa Yesu. Ndio. Nasema ndio hiyo. Haleluya. Amen. Kwa kumpokea Kristo ni kupokea uhai. So the fullness of God inaishi ndani ya Mkristo. Ndio ukaitwa Mkristo. Amen. Hauitwi Mkristo kwa sababu wewe unakuja kanisani. Umeitwa Mkristo kwa sababu umezaliwa na Kristo. Amen. Umetokana na Kristo. Amen. Haleluya. Amen. Sasa tunapofika hapo, hiyo tulikuwa tu tunaangalia kwa njia hiyo. Nataka nisome aya nyingine ambayo itakao nisaidia kuingia katika dimension ya pili, na kapokuwa ninamalizia. Sikai sana hapa leo, na unajua mhubiri huwa anamaliza mara 10. Kwa hivyo hiyo ni mara ya kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wathesalonike wa 2:1-8. Wathesalonike wa 2. Nimependa hii Biblia, iko na aya ambazo nimezipitia nikaona ni nzuri sana, na nikaona kwamba ni vizuri tuzisome. Wathesalonike wa 2:1-8. Hata hii Biblia nafikiria kumnyang'anya mke wangu sasa. Wathesalonike wa 2:1-8. Inasemaje? Inasema hivi, nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Atawaadhibu wale wasiomjua Mungu na ambao hawakuitii injili ya Bwana wetu Yesu. Kwa hivyo turudi nyuma kidogo tuweze kuelewa, kwa sababu haya ni maombi ya shukrani ambao Paulo anashukuru anashukuru. Ni shukrani ambao anaziomba hapa, na anaomba na kusema hivi: haya yote ni udhibitisho kwa kwamba hukumu ya Mungu ni haki, na kwa sababu hiyo ninyi mtahesabiwa kwamba mnastahili kuwa wa ufalme wa Mungu, mnaoteswa kwa ajili ya injili yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwenye haki. Yeye atawalipa mateso wale wawatesao ninyi, na kuwapa ninyi mnaoteseka raha pamoja na sisi, wakati Bwana Yesu atakapodhihirishwa kutoka mbinguni katika mwali wa moto pamoja na malaika wake wenye nguvu. Takuja kutoa hiyo, kufundisha hiyo, Paulo alikuwa anamaanisha nini baada ya siku zisizokuwa mbali. Mstari wa 8. Atawaadhibu wale wasiomjua Mungu na ambao hawakuitii injili ya Bwana. Jambo lingine, wakati Kristo anapohubiriwa ni hukumu tayari inatolewa. When we declare the gospel to men, actually ni hukumu, ndio tunawahukumu. Hiyo ndio kuhukumu ulimwengu. Aya, najua hiyo inaweza kukanganya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunapo declare the gospel of God to humanity, we are declaring the judgment of God. Amen. Kwa sababu asiye amini Kristo tayari amehukumiwa. Kitabu cha Yohana 3:17, nisomee hiyo reference verse na 18. So asiye muamini Yesu Kristo ambaye ndiye injili tayari amehukumiwa. So in another word, this is now, wakati tunapohukumu ulimwengu. Unajua kuna mtu anafikiria kwamba tunahukumu ulimwengu siku hiyo. Hatuhukumu ulimwengu siku nyingine. Right now, here and now. Tutakapotoka nje pale, tuhubiri injili ya Kristo waikatae, tayari tumewahukumu. Sijui kama unanielewa. Hii ndio mtumishi wa Mungu Yohana anasema, tutahukumu ulimwengu. Ai. Unajua wewe ulikuwa unangojea utaketia kiti cha enzi pamoja na Yesu. Haleluya. Alafu utakuwa pamoja na Yesu pale mbele mkihukumu watu. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
right now and here. Ndio tunawahukumu watu. Soma 3:17. Inasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu. Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ahukumu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Lakini alituma mwana ili ulimwengu ufanyaje? Uokolewe. Ufanyaje? Uokolewe. Kwa hivyo mwana wa Mungu ametumwa ndio watu wafanyaje? Waokolewe. Kwa hivyo tunapomhubiri Kristo kama injili, tunahubiri ili watu wafanyaje? Waokolewe. Alafu amwaminie yeye. Amwaminie yeye. Hahukumiwi. Hahukumiwi. Asiyemwamini. Asiyemwamini. Amekwisha kuhukumiwa. Amekwisha kuhukumiwa. Kwa sababu. Kwa sababu. Hakuliamini jina la Mwana. Hakuliamini jina la Mwana. Pekee wa Mungu. Pekee wa Mungu. Yeah. Hapa ndipo sasa kitabu cha Wathesalonike inasema watahukumiwa kulingana na injili. Yeah. So kama wewe uliamini injili ilipohubiriwa na wana, wewe hutaingia hukumuni. Yo. Lakini kama uliikataa injili, ushahukumiwa kulingana na sawasawa na injili. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. So right now, saa hii ndio tunahukumu ulimwengu tunapoenda kuhubiri injili. Unanielewa baba? Ndio. Unanielewa baba? Amen. Usingoje kuna kiti cheupe utakalia. Haleluya. Mama Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua watu wanataka kukalia kiti cheupe. Eh? Saa hizi ndio tunahubiri tunahukumu ulimwengu. So tunapoingia nyumba kwa nyumba, tunapoenda pale kwa maduka na nakupatia microphone na uhubiri, alafu nawaambia ni nani ambaye anayetaka kuokoka, kupokea uhai kutoka kwa Yesu, kutokupokea injili ya Yesu Kristo, yule ambaye anainua mkono, ushamhukumu ya kwamba yeye ni wa uzima wa milele. Ambaye amekataa, ushamhukumu yeye ni wa kupotea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So in another word, preaching the gospel is declaring judgment to humanity. Oh yes. Kuhubiri injili ni kutangaza kuhukumiwa kwa wale watakaoikataa injili. Amen. Ndio anasema pale ya kwamba mstari wa 8 pale anasema anasema na nitarudia ili tuweze kupata jambo hii, atawaadhibu. Atawa. So, sio sisi tunawaadhibu. Wataadhibiwa. Sawa sawa? Wale wasiomjua Mungu na ambao hawakuitii injili ya Bwana wetu Yesu. 9. Wataadhibiwa kwa uangamifu wa milele na kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa uweza wake. 10. Siku hiyo atakapokuja kutukuzwa katika watakatifu wake na kustaajabiwa miongoni mwa wote waliomwamini. Umesikia kuna grupu mbili. Wale wa kuadhibiwa na wale wa kuweza kuwapokelewa na shangwe. Haleluya. Wanaitwa katika watakatifu wake na kustaajabiwa miongoni mwa wote waliomwamini. Ninyi pia mtakuwa miongoni mwa hawa kwa sababu mliamini ushuhuda wetu. Amen. Haleluya. Anasema ninyi mtakuwa miongoni mwa hawa na osherekea. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu sisi kuhubiri injili, tunazungumza kuhusu kwa kuhukumu ulimwengu tayari. Ndio. Wacha nikwambie, hakuna kiti ya hukumu itawekwa ya kuambia watu sasa njooni kwenye hukumu. Sasa jina la mtu linaitwa, unakuja unaambiwa sasa wewe mtu fulani hukumu yako iko hapa. Ah. Hukumu ni moja. Kama ulimwamini Kristo, unao uzima wa milele. Kama hukumwamini, wewe ni wa kupotea milele. Hakuna kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Uzuri ni sisi tuliomwamini tumejumuishwa. Ndio unaona Paulo anatoa bwembwe pale, anasema ya kwamba siku hiyo itakapokuja kutukuzwa katika watakatifu, kwa sababu kuna kutukuzwa kwa watakatifu. Wao ni watakatifu, lakini kuna kutukuzwa kwao.
Haleluya. Siku hiyo watakapotukuzwa. Kwa nini wanatukuzwa? Wanatukuzwa kutoka kwa mwili wa kufa na mwili wa kufa umezo na ule wa kutokufa. So ina maana ya kwamba wakati huo watakapotukuzwa watakatifu, nyinyi ambao mnayehubiri injili ambao inaweza kuhukumu ulimwengu, mtakuwemo part ya wale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo anaandikia kanisa la Wathesalonike. Anawaambia state yao kama wana wa Mungu. Haleluya. Amen. Sitasoma aya zaidi ya hapo, hiyo ukienda nyumbani jisomee hapo chini. Nataka tusome kitabu kingine katika kitabu cha Wathesalonike. Kuna aya nyingine ya kitabu cha Wathesalonike. Nataka tusome hapo. Sijui imeenda wapi hapa, ilikuwa imepitia nikaona ikiwa na ajabu. Haleluya. Wathesalonike wa pili 1:8. Ndio tumesoma hiyo. 2:9. Wathesalonike wa kwanza 2:9. Wathesalonike wa pili 2:9. Ukifika tu soma. 2:9. Aha. Inasema, Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. 10. Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli. Hawakufanya nini? Kukubali. Kwani hao wanaopotea walikataa nini? Ile kweli. Walikataa ile kweli. Kweli. Walikataa kweli. So unapoenda unaihubiri injili waikatae. Yes. Wao wana nini yao? Tayari kuna hukumu yao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Songa mbele. Wapate kuokolewa. Ili walikataa kweli ili wapate kufanya nini? Wapate kuokolewa. Nataka uelewe huo msemo. Walikataa kweli lini? Lini? Injili ndio walikataa kweli lini? Siku ile wewe ulienda kuhubiri wakakataa. Haleluya. Amen. Walikataa ili waweze kufanya nini? Kuokolewa. Sio wataokolewa wakati huo. Saa zile tumeenda tukaihubiri injili sahihi waikatae, wamekataa wokovu. Ndio. So ndio anasema waliikataa. Si watakataa, si wamekataa, waliikataa. Ina maana ulienda ukahubiria wakaikataa. Ndio ananukuu pale waliikataa kweli. Hebu rudia tena. Anasema, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Hawakukubali, hawakuweza kukubali ile kweli. Dio. Kwa sababu kweli ni Kristo. Haleluya. Amen. Walimkataa. Wakati anasema kwamba walikubali, walikataa ile kweli, ina maana Yesu ndiye kweli. Ndio. Haleluya. Amen. Ama ukumbuki hiyo aya inavyosema 14 kitabu cha Yohana inasemaje? Mimi ndio kweli. Na nini? Mimi ndio nini? Kuna mambo matatu pale. Mimi ndio nini? Mimi ndio njia, kweli na uzima. Kwa hivyo wakati walipokataa kweli, walikataa nani? Kristo. Ina maana walimkataa nani? Kristo. Kwa sababu kumjua Kristo ni kujiepusha na hukumu. Ndio. Ndio kuokolewa. So tunapoenda tukihubiri injili ya Kristo waikatae, wameshahukumiwa. Haleluya. So kile kitakachofuata sio kuhukumiwa, ni kupokea thawabu yao ya kumkataa Kristo. Haleluya. Amen. Na sio Mungu atapeana. Sisi tayari tumewekwa hapa kudeclare kuhusu ufalme wa Mungu na vile Mungu Baba yetu anataka tukae. So watu wakapokataa, tunawahamasisha kuhusu kero litakalotokea kwa ajili ya wao kumkataa Kristo. Sio Kristo atawaua, sio Mungu atawaua, bali kuna uharibifu wa dunia utakaowaua. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Muda leo umeenda sana na najua kwamba umekuwa hapo ukisikiliza kwa muda, lakini naomba uniongeze dakika kidogo nimalize kitu iko hapa na itakuwa ni vizuri kabisa.
Saidi na kitabu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Katika Injili kuna kuomba, Waibrania 7:25, kuna kuomba. Injili hii ya Kristo inasukumwa na vitu viwili muhimu. Injili ya Kristo hii ambayo tunaenda kuadeclare ya hukumu iko na vitu viwili muhimu, lazima ziwepo na lazima, na hiyo hauwezi kuondoa. Yesu alifanya mambo yote msalabani. Ametupatia injili tuhubirie watu. Injili tunapowahubiria watu, wale wanaopokea ni bure. Lakini sisi tunaoenda kuipeleka ile injili inagharamikiwa. Haleluya. Amen. Kuna vitu viwili muhimu ambavyo unapaswa kujua ili injili ikafikie wengi. Lazima tuisupport injili kwa hela zetu. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, lazima tuiombee injili hii, tuombee watu watakaoenda kuipokea. Haleluya. Waibrania 7:25 inasemaje? Anza kuanzia mstari wa 20. Inasema, na kwa kuwa haikuwa pasipo kiapo, maana wale walifanywa makuhani pasipo kiapo. Ndio. Bali yeye pamoja na kiapo, kwa yeye aliyemwambia, Bwana ameapa wala hata ghairi, wewe ukuhani wa milele. 22. Basi kwa kadri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Kwa kadri hii Yesu amefanyika mdhamini. Ndio. So Yesu Kristo ambaye tunayomhubiria watu, ambaye ndiye injili, ndiye aliyeidhaminia injili. Yes. Hatuhitaji sadaka nyingine kuidhaminia injili. Yesu ametoa mwili wake kama dhamani, kama ndio kudhamini, ndio ku unapoenda kuchukua loan unaitishwa mdhamini. Dhamana, unanielewa? So unapoenda kuchukua loan unaambiwa, "Hey, hatuwezi kupa kupatia loan mpaka kuwe na nini? Na mdhamini." So anasema kwamba Kristo ame Yesu, kwa sababu kuna tofauti ya Yesu na Kristo. Yesu, yani mwili wa Yesu, ulitolewa kuwa kama dhamana yako. Ina maana hata wewe ukifanya lolote na ulimwamini Yesu, lakini wewe dhamana yako ipo. Haleluya. Amen. Ina maana wokovu uliopokea ndani ya Kristo hauwezi kuupoteza, kwa sababu alikuokoa na akaweka dhamana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So mtu yote anayekwambia kwamba unaweza kupotea kupoteza wokovu, ina maana wokovu wake hauna dhamana. So wokovu wetu ambao tunahubiri kuhusu injili ya Kristo, tumewekewa dhamana ya wokovu huu. Tumewekewa dhamana ya injili hii. Dhamana yake ni mwili wa Kristo, mwili wa Yesu. Haleluya. Amen. Naye alipoweka mwili wake kuwa dhamana, alifanya jambo la pili. Lipi? Nasema, tena wale walifanywa makuhani wengi, kwa sababu walizuiliwa na mauti wasikae. Ndio. Bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. Naye kwa sababu hii, aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye. Anaweza kuwaokoa, adai ni jina kabisa. So ina maana unapohubiri injili hii kwa mtu, huyo mtu umeshachukua muda wa kumuombea. So umeenda kumuhubiria injili. So huyo mtu anapoipokea hii injili, haokolewi mpaka siku ile atakapoanguka. Maandiko yanasema anaokolewa kabisa. Haleluya. Anaokolewa lini? Kabisa. Unasoma Biblia yako, si mimi nasema. Haleluya. Nafanya kurudia kile maandiko inasema. Inasemaje? Unaokolewa kabisa. Hebu rudia hiyo aya. Inasema, naye kwa sababu hii, aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu. Anaweza kuwaokoa kabisa wale wanaomkujia Mungu. Ndio. Kwa yeye. Oh, yes. So tunapoenda kuihubiri injili, tunataka watu waingilie kwa mlango wa Yesu. Ndio siku ya Jumapili nikachukua muda kukuwafundisha kwamba Yesu ndiye mlango. Haleluya. Amen. Ndio nikachukua muda wa kueleza akwayaye kwa njia nyingine hana wokovu. Haleluya. Anayekwea kwingine, Yesu hawezi kumpata wokovu ndani yake, kwa sababu amekwea kwa injili nyingine.
mwingine. Lakini anapopitia kwa mlango ambao ni Yesu, maandiko inasema yeye apitiaye kwa mlango ambao Yesu ndiye mlango, maandiko inasema ya kwamba huyo amepata kuokolewa kabisa. Ndio. Haleluya. Amen. Ameokolewa nini? Kabisa. Si unaokolewa kidogo? Wapi? Kabisa. Lakini si kuna watu wanasema ya kwamba hujaokoka bado, umerudi nyuma. Nasikia kuna roho ya kurudi nyuma. Hakuna anga na roho ya kwenda mbele. Kutoka nisikie hivi tu, wanasikia kuna roho ya kurudi nyuma. Sijawahi sikia roho ya kwenda mbele. Haleluya. Amen. Eh? Na unajua roho ya kwenda mbele ni mzuri kuliko hii ya kurudi nyuma. Kwa sababu wewe ushawahi sikia mahali kuna roho ya kwenda mbele? Hata saa hii Jumapili hii kuna watu wanasema kuna roho zinaorudisha watu nyuma. Ulikuwa unaomba lakini sasa hauombi. Ulikuwa unatoa sasa hauombi. Umerudi nyuma. Kuna roho ya kurudi nini? Nyuma. Kuomba na kutokuomba hakuwezi kukufanya ukarudi nyuma. You'll only be stagnant. Stagnant kwa Kiswahili sijui ni nini. Ushaenda ukaona maji ambayo haiendi. Eh? Imesimama. Eh? Haina, haiendi na hairudi kule ilikotoka. Imesimama. So huko umeokoka lakini umefanya nini? Uko tu. Uko tu. Sawa? Lakini umefanya nini? Umeokoka lakini upo tu. Yaani upo tu. Lakini umeokoka, Yesu akikuja utaenda mbinguni lakini upo tu. Haleluya. Hakuna huduma unafanya kanisani. Wewe kazi yako ni kuja na kwenda. Yaani auombi, hauhubiri lakini umeokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu unafanya, hakuna mtu unaombea, hakuna kitu unafanya katika ufalme, upo tu. So mtu yeyote ambaye haombi, mtu yeyote ambaye haombi, ako stagnant. Mtu yeyote ambaye hasomi Biblia anakuwa stagnant. Lakini si ya kwamba amerudi nyuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hata Yesu akija atanyekuliwa. Ninatumia huo msemo kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu akija atafanya nini? Atanyakuliwa. Lakini ako stagnant kwa maisha ya kukomaa katika wokovu. Kwa sababu maombi inakusaidia kuombea mwingine. Si kujiombea tu. Kuna level ya maombi. Unapokomaa kutoka kwa level ya kitoto ya maombi na unaingia level ya muhuduma, sasa haujiombei wewe tena, hauombei jamii yako tena, unaombea watu. Haleluya. Paulo anasemaje katika kitabu cha Efeso 1:15? Nisomee maandiko inasemaje. Kabla hujatoka hapo, nimalizie hiyo aya alafu tukiingia kitabu cha Efeso tutakuwa tumetoka kwa hiyo aya. Inasema Yesu anafanyaje? Naye kwa sababu hii aweza kuokoa kabisa wao wamjeo Mungu kwa yeye. Maana yuhai siku zote. Yuhai siku zote ili awaombe. Yuhai siku zote ili afanye nini? Awaombe. Yuhai siku zote ili afanye nini? Atuombe. Anani anayekuombea? Kristo. Ni mchungaji anayekuombea? Hapana. Nani anakuombea ulipookoka? Ni Kristo. So injili hii ya Kristo ni yeye anayekuokoa, ni yeye anayekudhamini, na ni naye anayekuombea. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mambo matatu tumeona pale. Anakuokoa, anakudhamini au wokovu huo, na anaendelea kukuombea. Amen. Sasa utapotezaje? Utapotezaje kitu ambacho wewe hufanyi kazi yoyote? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaweza poteza kitu ambacho hufanyi kazi yoyote? Kazi yako ni kuombewa na kusimamiwa, kudhimani, kudhaminiwa. Kazi yako inapaswa kuenjoy. Hallelujah. Amen. Your work is to enjoy and to receive what Christ is doing in for you. Hallelujah. Amen. Na maombi hayo ndio unaona, hiyo ndio level ya waombaji. Wakati tunapokuwa watu wa maombi, tunaacha kuombea, kujiombea, tunaanza kuombea wengine. Hiyo ndio huduma ya Yesu ya kwanza. Alipopaa sisi nasi ametudhamini kwa mwili wa Kristo, na kutoka pale anaendelea kutuombea. Paulo alichukua tabia ya maombi kutoka kwa Yesu. Nataka nimalize kwa maombi. Haleluya. Amen. Nimekuambia uniongezee dakika chache. So injili haiwezi kusonga mbele mpaka kuwe na watu wanaoiombea injili. Paulo anasemaje kitabu cha Efeso 1:15? Anasema hivi. Soma kama ulikuwa umeshafika. Efeso 1:15. Aha. Kwa sababu hiyo mimi nami, kwa sababu hiyo mimi nami,
tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu. Tangu nilipopata habari zenu za imani katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu. Siachi kufanya nini? Kutoa shukrani. Yaani haachi kuwaombea. Haleluya. Ndio. Anaendelea kufanya nini? Kuombea. So when we call you for prayers, tunapokuita kwa maombi, tunakuita ndio tukaungane ili tukaombee wale watu hawajaamini. Tukaombee wale walioamini ili wazidi kudumu katika wokovu huo, wakazidi kudumishwa katika utendaji kazi. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema siachi kuwaombea. Ukisoma kwa Kiswahili zingine, labda hiyo yako sijamaliza. Hujamaliza. Oh, songa. Songa mbele. Inasema siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Nikiwakumbuka katika nini? Sala zangu. So maombi hayakuisha mbinguni, hayakuisha msalabani. Injili ni kuhubiri na kuomba. Ndio. Na kutoa. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Injili ni kufanyaje? Kuihubiri injili, kuiombea injili na kutoa kusupport hiyo injili. Amen. Uweze fanya moja uache nyingine. Kama hauna pesa ya kuhubiri injili, ujitoe kuihubiri injili. Kama huwezi kuhubiri injili, ujitoe kuwaombea wale wanaohubiri. Lakini sio huko tu. Haleluya. Hauombi, hautoi na hauhubiri. Sasa wewe kazi yako ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si ufanye moja. Ni kweli hauna pesa, basi ingia kwa maombi. Amen. Haleluya. Amen. Basi hauna pesa, hauwezi, hujui kuomba vizuri sana. Wewe una ile nini ya kuomba? Basi si utoe. Haleluya. Amen. Kama huwezi basi hauna kutoa na huwezi kuomba, si basi twende tukahubiri injili pamoja. Pastor akihubiri wewe unasema amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. At least utakuwa una share kwa hiyo kuhubiri nini? Injili. Pastor akisema hivi, wewe unapita hivi na furaha, unaambia watu karibuni, karibuni kwa ibada, karibuni kwa ibada. Si tunahubiri pamoja. Ndio. Lakini wewe hautoi, hauombi na uhubiri. Sasa kazi yako ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio ninawaita ili tutoke tukahubiri injili. Paulo anasema sijawaacha kuombea kwa sala zangu. Songa mbele. Mungu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Unapoomba kwa sala zako, waombee wale tunayoenda kuwahubiria. Mungu awafungue understanding yao, kuelewa. Haleluya. Amen. Awafungue kujua siri za uungu waanze kuzifahamu. Yes. Waondolewe moyo wa mawachiwe. Ndio. Na wawekwe kufahamu injili ya Kristo. Understanding. Haleluya. Amen. Waweze kufahamu injili. Songa mbele. Macho ya mioyo yenu, macho ya mioyo yao yatiwe nuru, yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake, ili wajue tumaini la mwito wa Kristo si ilivyo bila ulivyo. Haleluya. Amen. So katika sala zako unakomaa na una graduate kutoka kujiombea, kuombea kuku yako, kuombea ng'ombe yako vizae mara mbili, kuombea jogoo yako iwe na miera mingi, kuombea vitu vyako, kuombea mkeo, kuombea jamii yako. Wakati unapofanyika chombo cha Mungu, una graduate kwa kujiombea na unaanza kuombea watu ili waweze kupokea injili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usiku unaombea watu. Baba, ninasimama katika pengo kwa ajili ya watu wa Kilifi. Tunapotoka nje tukihubiri injili, ninaomba ya kwamba Yesu Kristo uwafungue mioyo yao. Fungua njia zao za macho wakaweze kuona. Fungua akili yao, wale walio wafunga na injili ya dini waondolee katika mioyo yao. Injili inapohubiriwa, nuru ya injili iwazukie kwa mioyo yao. Ndio unawaombea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kini sasa wewe unakaa tu de auombi, hauhubiri, hautoi. Sasa wewe kazi yako ni kuongezea kiti. Ni vizuri. Haleluya. Ni vizuri tunakuona na tunakuenkali, lakini tunakuomba utoke kwa hatua ya kuketia kiti
na uingie kwa hutua ya kuwa mhuduma. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na huduma ni tatu. Utoe, uombe ama twende tukahubiri pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sote tumehubiri. Kuna mtu hata utapata nafasi ya kuja kuhubiri. Ako busy na kazi lakini ana shilingi 1000. Atasema pasta mahali kutalipishwa stima, nitalipia. Haleluya. Kuna mwingine atasema pasta mimi sitaweza kukuja lakini hii shilingi 200 wahubiri wakunywe maji. Ile thawabu inaotokana na ile kuhubiri wale watakaokoka. Yeye yako part ya wale ambao waliohubiri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu bila kukunywa maji mate ingeisha kwa tumbo. Haleluya. Amen. Lakini wewe umeleta maji tukanywa tukapata kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So that is how we preach the gospel. Oh yes. Paulo anasema hivi kwa aya yangu ya mwisho kwa leo. Si kwa siku zote, kwa leo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2. Ni 2 ama 4? Kuanzia mstari wa 4. Cha Matendo ya Mitume 4. Anzia mstari wa 20. Inasema, aha, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Hapa mitume wamepelekwa mbio, akina Petero wanaenda kuhubiri na moto. Wanamhubiri Kristo. Wakapatana na majamaa wakapelekwa mbio. Wakaambiwa lazima mnyamaze. Hapa siku mna kila hao watu tunawaambia waache kuhubiri, wakihubiri watu wengi wanaokoka. Sasa kukatokea vita. Hapa ni baada ya wale majamaa wawili waliombewa pale, yule jamaa wawili wakienda kuomba waliombea kiwete akaanza kutembea. Sasa kukatokea vita. Hao majamaa wanaombea mpaka watu wanatembea. Waambie wanyamaze. Wasihubiri hiyo injili ya kufuka kwa Yesu hapa. Haleluya. Kukatokea tishio. Lakini waliingia kwa maombi. Sikiza, songa mbele. Nao walipokwisha kuwatisha tena wakawafungua. Unasikia waliwatisha? Mm. Nataka ujue, unapoenda kuhubiri injili utatishwa. Hapo ndio tutajua kama ulitumwa ama umejituma. Haleluya. Amen. Unatishwa. Hapa walitishwa. Walitishwa wakaambiwaje? Wasione njia ya kuadhibu. Wasione njia ya kuadhibu kwa sababu ya watu. Aha. Kwa kuwa watu walikuwa wamemtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka. Ndio. Maana umri wake mtu yule aliyefanyiwa ishara hii ya kuponya ilipita miaka 40. Umesikia? Ndio. Kile kinaandamana na injili ni miujiza. Ndio. Sasa hawa wameona muujiza wa mtu mmoja ametembea, wakazikia kinyongo. Sisi hatujawahi hata ombea huyu jamaa akatembea. Na huyu jamaa ujue, ndio nikawaambia juzi, hizi injili zinahubiriwa kwa TV na hujawahi pata kiwete mmoja aliyetembea ulikuwa unajua. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hakuna mtu alikuwa kipofu ulishawahi ona akakuja kwambia aliona aliombewa na Ezekieli ama uoli akaona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Natumia hiyo majina kwa sababu ndio mnajua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe ushawahi patana na mmoja? Mungu utumia yule anayejulikana ndio injili iende kwa haraka. Sio yule anakuja kutungwa. Haleluya. Ukienda kwa strategy ya Yesu, angalia wale watu waliwaponya ili injili iende kwa haraka. Alikuwa anatumia kiwete aliyekuwa anajulikana. Ukienda kwa Batimayo, alijulikana na kila mtu ya kwamba yeye ni kipofu kutoka kuzaliwa. Ukienda kwa yule jamaa aliyekuwa amelala katika matao matano, alikuwa kwenye kitanda kwa miaka 38. Kila mtu alijua ya kwamba huyu mtu alikuwa mgonjwa. Ukienda kwa yule jamaa aliyekuwa anatokwa na damu, yule dada alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Kila mtu alikuwa anajua alikuwa mgonjwa. Ukienda kwa huyu kiete aliyekuwa kwenye mlango uitwa mzuri, kila mtu alijua ya kwamba huyu ni kiwete. Ukienda kwa yule mtoto aliyekuwa amekuwa kiwete kutoka kuzaliwa, kitabu cha Yohana 9. Wakaenda wakamuuliza, je, huyu ni mzazi wake ama ni nani alifanyika dhambi? Kila mtu alijua huyo mtoto alizaliwa kiwete.
Kwa nini alifanya hivyo? Kwa sababu wakati kiwete kilichokuwa kinajulikana, wakati kipofu alikuwa anayejulikana, wakati mtu yeyote aliyekuwa anahitaji muujiza katika agano jipya, aliyekuwa anahitaji muujiza, aliyekuwa anajulikana na watu. So kuponywa kwa huyo mtu ilikuwa ni injili. Haleluya. Amen. Ilikuwa ni nini? Injili. Kwa sababu kila mtu alikuwa anamjua. Anauliza, na si huyu jamaa si yule nilikuwa ninajua kwani? Haleluya. Amen. Si huyu ni yule mtu nilikuwa ninajua? Si huyu ndiye yule yule nilikuwa ninajua? Yaani inakuwa ni ushuhuda kwa kila mtu. Wewe ujawahi? Hii nikawaambia juzi, every miracle that is as advertised ndio watu wajue ni ya uongo. Nitarudia kwa Kiswahili. Kila muujiza unaohitaji kutangazwa kwa runinga ni wa uongo. Muujiza wa kweli ujitangaza wenyewe. Haleluya. Amen. Na hiyo ndio level ninataka Mungu aniingize. Ya kwamba kuna mtu ambaye amejulikana katika Kilifi kwa muda mrefu. Tunapomwekelea mikono, wewe unapomwekelea mikono apone, anakuwa ushuhuda. Ndio. Haleluya. Amen. Unapotoka kuhubiri injili, mtu ambaye amekuwa akijulikana alikuwa na shida fulani na watu wote, wakati anapopona kila mtu anajua. Hey. Kwa sababu yeye mwenyewe atakuwa anatembea. Na si wewe ulikuwa hivi? Na si wewe ulikuwa hivi? So kuna kuwa na ushuhuda. Amen. Lakini ukienda kwa injili yoyote ambayo inahitaji muujiza utangazwe tena kwa televisheni, huo ni uongo. Nimewaambia hivyo kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaomba Mungu atupeleke katika level ambao mitume walikuwa wanafanya kazi. Na hatuwezi kuingia kwa level hizi kama tuko na ujinga wa dini. Lazima ujinga wa dini uondolewe. Na tuvae asilia ya Kristo ndani yetu. Kristo aumbike ndani yetu. Tuumbwe ndani yake, mizizi yetu iwe imara. Tunapotoka nje tukihubiri injili, unapomhubiria mtu, Mungu anafanya muujiza kukupitia kwako ili awe ushuhuda wa mwingine. Unaweza kuwa wewe utembei, lakini Mungu akutumie kuhubiria mtu na mwingine atembee, si kwa ajili yako, ili utukufu mrudie na kuwe na wepesi wa kuingiza injili kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu Yesu hakuponya kila kiwete, hakuponya kila mtu aliyekuwa na shida. Haleluya. Lakini yule ambaye aliyekuwa anajulikana sana, huyo ndiye alikuwa amepata muujiza iwe awe njia ya injili kupenya kwa watu wale ambao wamjui Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So ili watu watake kujua ni nani huyu? Ni nani huyu? Wanapokuja wanapokea dozi ya injili. Na unajua baada ya hayo yote, Yesu alibaki na wanafunzi 12. Kanisa halikujaa na kutengenezwa. Hakusema, sasa nimeponya watu wengi, wacha sasa tutengeneze kanisa capacity ya 1000. 1 million sasa. Kuna mtu ambaye ametengeneza capacity ya 13 million members. 13 million. Urafi. Hiyo ni urafi. Usifikiri hati ni injili hiyo. Hiyo ni wizi na urafi. Watu milioni 13 unawahubiria wewe peke yako. Si ufanya hawa watu milioni 13 wawe wahubiri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ati mimi nimetengeneza legacy ya Kilifi, nichukue ekari 12 nitengeneze kanisa ijayo hapo. Ya kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ya kazi gani? Furaha yangu niwe na watu 1000, niwe na watu 500, na hawa watu 500 ifike wakati wapungue wote, nitafute wengine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu wanapopungua ina maana nimewatuma kwa kazi ya injili. Yes. Lakini si waongezeke wafike 20,000. Waongoze, nitakuwa ninawauliza, nyinyi mlioanza mkiwa wa kwanza ndio wafike 20, bado mko hapa mnafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wanapaswa watoke wakahubiri nini? Injili. Lakini mmoja atasema ya kwamba delegacy. Watu wa milioni 13 hata hawawezi kuona live. Ni kama unahubiria wakiwa manyumbani kwa TV. Kweli ama si kweli? Kweli. Watu milioni 13 wanatoshea kanisa ya 13 kilometers. 13 kilometers square. Hilo jengo limejengwa ni 13 kilometers square.
That in what? Inabeba capacity ya watu wangapi? 13 million. How kilomita 13 watakuwa na live? Sini TV tumewawekea. Hallelujah. Sini nikana kwamba tu walikuwa manyumbani mwao wakakuona kwa TV. Kwa sababu hakuna kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anasema kwamba amefanya kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana si kuwa na washirika wengi. Kazi ya Bwana ni kufanya hao washiriki wao wahubiri wa injili. Amen. Siko kinyume na mtu aliye na members wengi mimi. Lakini mimi ninahuzunika wakiwa wako 40 na hawahubiri. Kama wanaweza kuja 40,000 alafu wote ni watume nchi tofauti tofauti na mahali tofauti tofauti wakiwa wachungaji. Wakiwa 40,000. Ni sawa. Hallelujah. Amen. Wewe unaenda wapi? Wewe unaenda wapi? We, by the way, our vision as SGBF ni kuwa na ushirika kila baada ya 2 kilometers kuna ushirika wetu. Amen. Sio kama unanielewa? Amen. Ukienda kilomita 2 kuna ushirika. Ukienda kilomita zingine 2 kuna ushirika. Ukienda kilomita zingine 2 kuna ushirika wa GBF. Hiyo ndio maono yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ili wale walio karibu hapo wafanye nini? Wajue injili kupitia wewe. Hiyo. Hallelujah. Amen. Kama mtondia tunapaswa tuwe tuna fellowship. Ukienda pale Kilifi town tunapaswa tuwe na ushirika. Tukienda kama tuendana huku huko Mombasa huko tunapaswa tuwe na ushirika. Na hao ushirika wote ni wale watakao kuja hapa tuwalishe neno tuwatume. Wewe nenda pale. Hata ukiwa watatu ama wawili wewe wahubirie hao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata kwa watatu hubiria nani? Hao. Alafu muitane wape hii injili ya uzima wa milele. Yo. Hallelujah. Amen. Paulo anasema hivi, nilikuwa ninamalizia na aya gani nimesahau? Matendo ya Mitume, si ndio? Ndio. Aha, mstari wa 23. Walipopelekwa hivi mambo haya yote, waliingia kwa nini? Kwa maombi. Vitisho vikawazukia. Kukwendaje mwanangu? Mstari wa 23. 23. Mm-hmm. Hata walipofunguliwa, wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Ndio. Nao waliposikia. Nao kanisa liliposikia, wakampazia Mungu sauti zao. Kwa moyo mmoja. Wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu. Ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari. Umesikia sifa? Umekumbuka niliwaambia maombi ni sifa? Ndio. Umesikia wanapea sifa? Hawasemi wewe ndio utatupatia gari na nyumba. Wanasemaje? Ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Ndio. Nawe ulinena na Roho Mtakatifu kwa kinywa cha babetu Daudi mtumishi wako. Na kusemaje? Mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? 26. Ndio. Wafalme wa dunia wamejipanga. Ndio. Na wakuu wamefanya shauri moja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Ndio. Maana ni kweli. Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hiyo yote ni maombi. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo yote ni nini? Maombi. Kwanza hata Biblia yako imesema imeruka jina kuomba. Mstari wa 24 inasema watu waliposikia hayo wakainua sauti zao wakamuomba Mungu kwa pamoja. Hiyo ile haina. Naona umuhimu wa kuwa na Biblia zaidi ya moja. Hallelujah. Wakamuomba Mungu kwa pamoja wakisema, Bwana Mwenyezi, uliyeziumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, wewe uliyesema na Roho Mtakatifu. Mstari wa 29 wakasemaje? Basi sasa. Bwana yaangalie matisho yao. Si unaona sasa wamerudi kwa matisho. Hallelujah. Unaona ni maombi? Ndio. Hallelujah. Angalia matisho yao. Ukawajilie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote. Number 2, unapoombea wale hawajapokea neno, jambo la pili ni kuombea watumishi wanaonena wawe na ujasiri.
Ndiyo. Hallelujah. Amen. Unapoenda kuomba jioni ya leo ama asubuhi ya leo, ombea watumishi watakao kuwa wanahubiri pamoja na sisi kwa wiki, kwa mwezi huu mzima. Wawe na nini? Ujasiri. Wawe na nini? Ujasiri. Hallelujah. Amen. Waombee wawe na nini? Ujasiri. Yangu inasema sasa Bwana angalia vitisho vyao na utuwezeshe sisi watumishi wako kulinena neno lako kwa ujasiri mkuu. Hallelujah. Hawakupokea vitisho vyao. Walirudi kwa Bwana wakamwambia, wametutisha. Lakini kile tunahitaji si gari. Kile tunahitaji sio nyumba. Kile tunahitaji sio pesa. Kile tunahitaji ni ujasiri wa kung'ang'ana na vitisho hizi. Amen. Hallelujah. Amen. Ehe. 30. Mm-hmm. Ukinyosha mkono wako kuponya, uh-huh, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Ah, umesikia? Umesikia? Ndio. Umesikia? Miujiza ifanyike kwa jina gani? Ngoja, muujiza unafanyika kwa jina gani? Muujiza kwa jina la mwanao mtakatifu Yesu. So wakati mhubiri anapohubiri ni Yesu huwa anahubiri. Mhm. Hujapokea hiyo? Oh yes. Hallelujah. Wakati mhubiri anapohubiri, si yeye tu anahubiri, ni Kristo anayehubiri ndani yake. So miujiza inapofanyika, sio yeye anafanya, ni Kristo aliye ndani yake anafanya miujiza. Ndipo anawaambia kwamba miujiza ikatendeke kupitia kwa Yesu Kristo. Na sio Kristo alikuwa anaombea apate ujasiri, ni wahubiri waliombea apate ujasiri, lakini miujiza inafanyika kwa jina la nani? Yesu Kristo. Sasa nani ambaye yuko na swali lingine? Unaombea ujasiri na unaombea utterance. Hallelujah. Kuzungumuza. Hallelujah. Amen. Walipokwisha kuomba, mahali palikuwa wamekutanika pakatikiswa, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Hallelujah. Amen. Kwa mambo hayo machache na mengi niliyowafundisha asubuhi hii, unapoenda nyumbani usisahau kuomba kwa ajili ya ujasiri. Kitao anaposhika microphone, ujasiri usio wa kawaida, kawaida utokelezee ndani mwake. Hallelujah. Amen. Brian anapohubiri injili, ujasiri usio wa kawaida utokee ndani mwake. Hallelujah. Amen. Judi atakapokuwa anahubiri injili, ujasiri usio wa kawaida utokee ndani mwake. Amen. Hallelujah. Amen. Ujasiri usio wa nini? Wa kawaida. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mama Gift anaposhika microphone anahubiri, sio yeye tena. Ni Kristo ndiye anahubiri. Hallelujah. Amen. Apate maneno ya kusema, apate maneno ya kuhubiri kwa ujasiri ulio mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So tumeona unaombea nini na nini? Ndio nataka tuombe hizo vitu vitatu. Vitu hivi vitatu. Tuombe wale wanaoenda kusikia injili. Tuombe watumishi wapewe ujasiri. Tuombe watumishi wapewe kitu kinachoitwa utterance, maneno ya kusema. Bwana Yesu asifiwe. Simama na miguu yako tuweze kuombea mambo hayo. Na leo nimevuruta tu kidogo, si sana. I think hata ili tuweze kujiandaa kwenda nje. Mimi ningeulizwa ningeenda kupumzika sababu nimechoka, lakini siwezi choka kwa ajili ya kazi ya Bwana. Hallelujah. Lazima niende nihubiri kwa sababu ndio maana yake ninaishi. Siishi kwa ajili ya vitu vyangu, naishi kwa ajili ya Kristo. Niongezee sauti hiyo. Then open your mouth. Ombea finance. We need finance. Mungu akutumie kupata pesa ya kusupport mkutano. Mungu akutumie, at least uwe muombaji mmoja wa kuombea mkutano na mmoja wa kwenda nje kuhubiri injili. Na Mungu atupatie utterance. Wakati vitisho zitakapokuwa zinaletwa, Mungu atupatie ya kusema. Miujiza ikatufuate. Yesu akatende miujiza kupitia kwetu, na ndipo ushuhuda wa injili hii kawafikie wengi. Hebu fungua kinywa chako na uone. Fungua kinywa chako uone.
Fungua kinywa chako uombe. Fungua tu. Omba. Start praying. Leo tu. Fungua kinywa chako uombe. Fungua tu kinywa chako uombe. Fungua tu kinywa chako uombe. Usiangalie ni nani yako karibu mwako. Fungua tu kinywa chako. Tumesema even speaking in tongues is part of prayer. If you desire to speak in tongues, start speaking in tongues now. Anza kuzungumza na Bwana. Mungu akupatie nafasi ya kuweza kujua mahali pako pa kusimama. Katika ibada, katika ibada, kuomba, kutoa, kufanya kazi ya Bwana. Kwa sababu tumepewa majukumu haya kama wana wa Mungu. Father, we give you glory. Asante Yesu, asante Bwana. Tunatangaza ya kwamba sisi ni wanao. Tunakupa sifa, ewe Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Na vitu vyote vilivyomo, wewe uliumba na haukuumbwa. Tunakupa sifa tukisema ni asante. Angalia vile mbingu vinatanda kwa ajili ya ukuu wako. Angalia vile miti na mimea umea kwa ajili ya utukufu wako. Angalia vile bahari huwa inahama na kurudi. Hii ni siri ya umbaji wako. Angalia Bwana vile watoto walivyo wengi kuzaliwa katika dunia, siri ambayo hatujui, bali wewe mwenyewe ndio unayejua. Vile mvua inanyesha, vile mimea umea. Angalia, hii ni sifa zako zote Bwana. Tunakutukuza Bwana. Walipokuwa pamoja wakiomba, Roho wa Mungu aliwashukia. Nasi tunatangaza ubatizo wa Roho wa Bwana. Tunapoondoka na kwenda kuhubiri injili ya Bwana, Yesu katende miujiza kupitia kwetu. Yesu tatutumie kama vyombo vya miujiza. Na injili ya kweli kapate sifa. Injili ya kweli kapate nafasi ndani ya mioyo ya wanadamu. Kupitia kwa mmoja atakayepona. Kupitia kwa mmoja atakayepota kulegeshewa kile ambacho kilitakuliwa. Asante Bwana, asante Yesu. Tunatangaza ya kwamba kila ambaye Baba amesimama kwa miguu yake, ambaye anazungumza baraka, anayezungumza kwa ajili ya mkutano wa mkuu wa injili, ambaye anayezungumza kusimama katika pengo kwa ajili ya utukufu wako Bwana, tunatangaza ya kwamba Yesu Kristo ukajidhihirishe, ujasiri ukawe pamoja nasi, maneno ya kuzungumza ukatupatie. Yesu kaweza kuingilia wale ambao tunaenda kwa uhubiria. Yesu wakapata kusikia injili. Taarisha mioyo yao, taarisha njia zao, taarisha masikio yao, fungua mioyo yao, fungua nia zao, wakapata kupokea injili. Tunaombea kwamba kuelewa kwao kukafunguliwe, njia zao zikafunguliwe, hali zao zikafunguliwe, kila kifungo kilichofungwa na shetani ikaweza kufunguliwa na injili ya msalaba, katika jina la Yesu. Natangaza ya kwamba kila mmoja hapa nimembatiza kwa Roho wako, ubatizo wa moto, ubatizo wa ubatizo, ili akaweza kunena injili kwa kuarushamba injili, akainene kwa njia ya heshima, akainene kwa njia ya ujasiri, katika jina la Yesu. Rakada bagada gadegadeza gaya rakaga bade na mazega doga bagadea regades mateka pahanda baya renga noza gera bakaya nea jegada bakaro zikapanda mazo kaparega ragesha reka zeta parega na zina moya ravoka da reka dezegena ranena noza rema seka parega masheka patoka ramande akayaya maseka pando masere mando kareja na makarea mazagagagaga zeka deka pagadaya reka para mazeka parega madoa mazeka kakakaya reka doze kapara gada. Open your mouth and pray. Is a business. Maombi ni kazi. Fanya kazi ya kuomba. Kazi ya kuomba. Fungua kinywa chako. Ukaombe. Fungua kinywa chako. Ombea mtu. Ombea injili. Ombea watu waisikie injili. Ombea watu wakaweza kufunguliwa masikio. Wakafunguliwe macho ya dini. Ambao wamefungwa kwa miaka mingi. Minyororo iliyowafunga ikafunguliwe ya kidini. Wanaposikia habari njema ya kumsalaba, wakaweza kupata ushawishi ndani ya mioyo yao. Open your mouth and pray. Fungua kinywa, siwasikii mkiomba wapendwa. Fungua kinywa chako ukaombe. Fungua kinywa chako uombe. Fungua, tuko zaidi ya watu 20 hapa. Kapteni, penda ufungue kinywa.
kinywa chako uombe. Tangaza kitu, tangaza kitu wapendwa. Tangaza kitu wapendwa. Usichoke kuomba. Mpe Mungu sifa, mtukuse Bwana. Open your mouth and pray. Zagada mareka do jagayanda. Remando zeganda makaya. Jagegegege. Rekato maseka ragadaya. Majeka paragado zegene marakato. Remanda seka zera mana. Magada gada zekara zekara. Jekagagagayanda baga. Sokopa ragadesh kamanda. Rapes paraka bako jagaraba. Zekadanga rabaduka bazeka. Manduka parana. Zekadaba sekata. Repanta paranga zaganda gadea. Jekaganda bako maraga. Ekazo makata ramano. Bekando bazagadaya. Egebe jagarabazo. Vaganda bakaya. Mazakakaka. Rekabajo kadaba. I baptize you with speaking in tongues in the name of Jesus Christ. Na kubatiza kwa neno la Bwana. Injili ya Kristo ikaweze kufufua kuongea na lugha ndani mwako. Jagagaga, I trigger, I impact you in the name of Jesus Christ. Majagadaga, ragadaga, bagadaga dagadea, jagada bagadea, zagada bakanda bayana, rekama radesh kapaya, masagadaga doja karabada, remanda marega, rugozige ne magaya, jagada badagada, rekadagada, regedagada, zekada bazeka rabadaya, rakata baraga suka payana, jekandadadea, zagada, any sickness that is causing your body not to work in the name of Jesus, I speak healing in the name of our Father. Nasungumuza uponyaji wa mwili wa akili, uponyaji wa mwili wa hisia katika jina la Yesu. I declare now, I impact you, I ordain you for the work of the ministry. As you go out, preach the gospel. As you go out, heal the sick. As you go out, restore the lepers in the name of Jesus Christ. Baba na kutukuza, nasema ni asante. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako. Asante kwa nguvu yako. I touch every tongue right now. Nagusa kila kinywa cha mwana akazungumuze kwa ujasiri. Anapotoka nje umpe ujasiri. Ujasiri ni nafasi yetu katika jina la Yesu. Natangaza kuanzia sasa, I ordain them for the work of ministry. I sent them for the work of ministry. Let them bring back good news. Let bring people here for the work of ministry. Na wateka nyara katika vinywa vyao wakaendele kunena ukuu wako. Wanapopatana na wana, umeweka mzigo wa injili ya Kristo ndani yao katika jina la Yesu. Father, we thank you. Thank you, Jesus. Asante Bwana kwa sababu ya neema yako nyingi kanisa letu. Asante Bwana kwa ajili ya uponyaji ndani mwetu. Asante Bwana kwa sababu ya kutuweka wakfu kwa ajili ya kazi yako. Tunapotoka sasa, kila mtu shika mtu mkono. Tunapotoka sasa, shika tafuta tu jirani mshike mkono. Kwa umoja, tunapotoka sasa na kwenda kwa ajili ya kufanya injili kwa siku ambazo zinazobaki kwa mwezi huu. Kama familia moja, tunatangaza kwamba Roho wako akatutangulie. Tunapoenda kupeleka injili kwa wengine, Yesu ukatangulia ukahubiri kwao kwanza. Tunapopeleka neno hili ikawe ni jambo lingine la confirm neno lako katika mioyoni mwao. Tunaomba ya kwamba Yesu upendo wako ufunganishwe nasi leo na hata milele. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Kila mtu inua mkono wa mwenzako juu useme amina kwa pamoja. Alafu shangilie katika jina la Yesu. Shangilia katika Yesu, shangilia katika Yesu. Shangilia katika Yesu, shangilia. Piga Yesu, pigia Yesu makofi mazuri.